Migoka tumepiga marukufu, tumekuwa na governor wa Kwale, tumekuwa na governor wa Kilifi, tumekuwa na governor wa Mombasa, haya majimbo yote manne. Mambo ya Mgoka hamna tena. So vijana, tafadhali, mambo ya Mgoka yametuharibia mambo mengi sana. Vijana wa bodaboda, na muomba tafadhali mwe waangalifu. Mmesikia kule Voi tumepoteza vijana wengi wadogo wadogo kwa akora fulani ambao wanachukua vijana na kuwapiga na kuwaua, alafu anaepesha zile bodaboda, haswa zile ziko na mkopo na ziko karibu na kumalizika. Ninaomba pelekeni ujumbe, manake kule Voi wamejulikana. Hata ndio maana juzi wameingia tena Mwatate wakamua kijana. So hawa, najua hawa vijana wetu hapa bodaboda Veruga hawajui, hawa vijana wetu wakule Sangenyi hawajui, wakule Magimbinyi hawajui. Pelekeni ujumbe kwa bodaboda wote ya kwamba kuna watu ambao nafikiri tutawanasa wakati wote, manake investigations zimefikia juu sana. Wajaribu kuwa waangalifu na hawakora. Vile vile kwa upande wa vijana, ninamuomba haya mambo ambayo yanaendelea sasa kwa vijana, mwachane na hayo mambo. Hii masuala ya kuona mwanamume kwa mwanamume na mwanamke kwa mwanamke hatutaki katika hili jimbo la Taita na Taveta. Hata ningekuwa na uwezo, ningetoa amri ukipatikana unyongwe. Hilo ni jambo hatujalipendelea kabisa.